Mtazamaji, kama unavyoona kwa mbali kabisa ndege hiyo inatua taratibu kabisa kwa madaha ama kwa maringo lakini ndio mambo ya kitaalamu haya. Ndege inatua hiyo taratibu. Ndege hiyo imebeba msafara wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wakiwemo wachezaji na watu mbalimbali ambao walikuwepo katika msafara, viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye ndio mkuu wa msafara huu wa timu ya taifa ya Tanzania. Ndege hii imetolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni juhudi zake za kuhakikisha kwamba timu ya taifa inafanya kazi katika mazingira salama, lakini kutokana na kile ambacho wamekifanya kwa kuweka historia tangu taifa hili lipate uhuru na kushiriki katika michuano hii ya AFCON, imefanikiwa kufika hatua ya 16 bora ama hatua ya mtoano. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kusupport michezo akaona ndege hili la kisasa kabisa libebe wachezaji wetu na viongozi wote ambao walikuwa na timu ya taifa ya Tanzania wakiwasili katika ardhi ya Tanzania, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha lakini vile vile kuwapongeza, ikiwa pia ni heshima kwa kutuheshimisha kama taifa. Kwa hiyo wanafika hapa, tutawalaki kwa ukubwa wake, na nje kama unavyosikia kelele, nderemo, vifijo zikiwa zimetawala. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinaendelea. Tumefika hapa Katibu Mkuu wa Wizara ya Michezo Grayson Msigwa, Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa yupo hapa, Naibu Waziri wa Habari, Sanaa na Utamaduni wa Michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma naye yupo hapa, AK Mwana FA amefika hapa kwa ajili ya kuwapokea wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na msafara kwa ujumla uliobeba wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Kama unavyoona ndege hii inawasili taratibu kabisa. Taratibu ndege hilo bwana limetolewa na Mheshimiwa Rais. Timu ya taifa ya Tanzania, nikukumbushe, katika michuano hii ya AFCON ilikuwa kwenye grupu C ikiwa na mataifa ya Nigeria, Tunisia na Tanzania pamoja na timu ya taifa ya Uganda, majirani hawa. Na katika kundi hilo timu ya taifa ya Tanzania ilifanikiwa kukusanya alama mbili. Walifanikiwa kukusanya alama mbili, na alama hizo walizipata kwenye mchezo wa sare dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, vile vile dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia, lakini walipoteza mchezo mmoja dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria. Hilo lilitosha kuwavusha kutoka katika hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya mtoano. Kwa mafanikio hayo yalifanikisha kuifanya timu ya taifa ya Tanzania kufika hatua ya 16 bora, jambo ambalo halijawahi kufanyika katika historia ya Tanzania. Kwa maana hiyo serikali chini ya wizara lakini kiongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ikaona ni vema kuwatumia usafiri wa ndege hiyo binafsi ya taifa kwa ajili ya kuipokea timu ya taifa ya Tanzania kutokana na mafanikio haya waliyopata katika michuano ya AFCON, ikiwa ni makala ya 35 wa michuano ya AFCON ambayo kwa sasa inaendelea huko nchini Morocco, ikiwa katika hatua ya robo finali. Naam, mtazamaji, muda wote kuanzia sasa bila shaka ndege hii itakuwa imesimika, imetua rasmi, haitofanya movement ya aina yoyote. Kwa maana hiyo tutasubiri kuona jopo la wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania wakishuka katika ndege hili kubwa kweli kweli. Sisi tunasema mashaallah, serikali imefanya kazi kubwa kununua ndege hii kubwa ambayo Watanzania wote tunanufaika nayo katika mambo mbalimbali, ikiwemo kwenye nyanja ya siasa, utamaduni, burudani na mambo mengine mengi. Na kama hivi tunaona sasa msafara wa timu ya taifa unatua kutoka kwenye ndege binafsi ambayo imetolewa na serikali. Bila shaka hizi ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba michezo inafanya vizuri hapa nchini, michezo inakuwa wa serikali, lakini pile viongozi wa shirikisho. Tunaona hapa kulia hapa yupo Oscar Mirambo ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu. Mheshimiwa Msita pale yupo anatoka kwenye baraza la michezo la taifa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa tunamuona yupo hapa, Mheshimiwa Chalamila, lakini waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Paramagambo Kabudi pia yupo hapa, lakini pia naibu waziri
Hamisi Mwinjuma AK Mwana FA yupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa, lakini mchapakazi kabisa Dr. Grayson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, lakini vile vile msemaji wa serikali Mheshimiwa Grayson Msigwa naye yupo hapa. Kwa hiyo viongozi wote wa serikali lakini kutoka shirikisho pia wapo hapa kwa ajili ya kuipokea timu ya taifa ya Tanzania. Hili Waswahili wanasema zege alilali, wanahakikisha kwamba mambo yote yanakwenda, taratibu zote zinazingatiwa, kila kitu kinakwenda sawa, kuanzia kwenye mapokezi, lakini vile vile na hata maandalizi yaliyofanyika na mashabiki kwa ajili ya kuipokea timu ya taifa. Watanzania wamejitokeza kwa wingi sana.